Bwana unanipa unipe. Chuma uliwa na kutu. Na mtu uliwa na mtu. Ninakupa kuku zangu hapa tu kila siku na sound. Kwa nini unafanya hivyo? Unakuja unachukua kuku zangu hapa hapo nikija kugonga kwenu. Hautoki. Pati basi na Unajua palimachi ndo kampuni nzuri ya kubeti. Sawa. Kwa sababu unaitu ka cash out. Unaweza kubeti. Una palimachi jackpot. Ina timu 13. Tukipata timu kuanzia 8. Tayari wewe mshite. Ni palimachi. Wanacheza unashinda. Nabadili mada eh. Endelea kujisifia hivyo. Honga huku wote. Katavi na kuita. Mwajenja tuko pari. Beti kijanjana pari. Timu ya ushindi. Malipo fakta kama upepo. Oh, kukubwa. Jamani watu wangu wabuza kwa Irene. Mina hamia mjini. Nimepata pale nyumba Ilala sokoni. Nyumba ina vyumba vinne. Chocha nje, chocha ndani. Fancy place. Nasikia ni ya mzee mmoja anaishi Mbagala. Kodi laki moja. Kiangalia vyumba vinne, choo cha ndani, choo cha nje, fancy place, ndio vime. Hivi wa Tanzania sasa hivi hawaoni. Eti nimetoka tu nakutana na jamaa mmoja pale sokoni, ananiambia eti wewe unataka kupanga hapo. Hapo ndugu yangu watu hawakai, wanatembelewanga na mapopo bawa. Muongo atakuwa anataka pange mwenyewe. Kwa kuwa leo nina furaha ya kimakazi, hata wewe mpenda soka siwezi kukuacha hivi hivi. Wiki hii kuna mechi kati ya Mashujaa FC na Azam. Palmati bwana wametoa tiketi zaidi ya 150 na moja inawezi kawa yako. Ili kupata hiyo tiketi ni simple sana. Beti kupitia Palmati kwa mechi hii ya Mashujaa FC na Azam kwa dau lolote. Halafu share mkeka wako na uwataji Palmati. Halafu weka hashtag ya wanacheza unashinda. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Karibu kwangu Irara. Milioni 5. Nani kajidanganya? Hapa bata mpaka asubuhi. Sile bandege bandege jwanege jwani malololo. Malololo. Bogonyo moyo kwandani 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 malololo malololo hakuna matata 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 zini bandegi bandegi jwanegi jwani malololo malololo Upoko nyomboyo kwa ndani, kwa ndani, kwa ndani, malololo. Hapa ni mwendo wa pombe wa lage. Kuna matata. Kwa subuli. Mwende, kajizanganya tena. Matata. I'm very stupid, I'm very foolish. Agiza tena tatu. Mingine. Agiza, agiza, mumbaya agiza. God, akuonyo. Mimi nimekunwa mwendo wa Jimson pesa ndogo tatu tu. Pesa ndogo. Hapa ni mwendo wa Hennessy. Mama. Mwakitafagio.